Ya pia vile vile iko na zile wanaita nafikiri zabuni amani shares, kwamba ikiwa wewe hukuweza kufanya kitendo kama hicho alichokuwa akitaka wao cha kupiga kura, basi wewe utangojea sana ili uweze kupata maendeleo. Bwana Spika, tukiangalia zaidi tunaona ya kwamba mtu akiwa naibu rais yeye anakuwa kiungo muhimu sana cha kuweza kuunganisha taifa. Sasa wewe ukiwa kama naibu wa rais na umechaguliwa, kazi yako wewe waliokupigia kura ambao hawakupigia kura, wewe maendeleo ni lazima yafike kwenye mashinani ya kote nchini. Na wewe ni ndugu, ni baba, ni babu, ni mzee wa nchi hii. Kila mahali unapokwenda unatakana kuheshimika katika nchi yetu. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba, na sio mara moja, sio mara mbili, pengine ambapo pengine ulimi uliteleza, lakini ilikuwa ni kila siku mahali popote anapokwenda katika hii miaka miwili ambayo tumekuwa nayo katika uongozi wa Kenya Kwanza, yeye akiwa kama naibu wa rais amekuwa anahubiri. Hata amekwenda maeneo ya ndugu yangu, na mimi namjua huyu ni Mkenya kabisa, ndugu yangu Cherargei, akatamka tena maneno kama hayo mwisho. Na sisi tunasema kwamba maneno ya kuweza kutenganisha wa Kenya ama kuwapatia kwamba sisi tumepata, kwa hiyo kule wale wengine watabaki. Nchi ya Kenya ni nchi moja, na kama kulipa ushuru, kila mtu analipa ushuru. Pia sisi kama watu tunotoka pande za pwani, pande za Kisumu, pande za Western, pande za kila mahali katika Kenya, watu wote wanalipa ushuru. Kwa hiyo nafikiri kwa maoni yangu ni jambo la kusikitisha kuona ya kwamba naibu wa rais anaweza kutamka vile aliweza kutamka, ya kwamba Kenya ni kampuni na lazima uwe na zabuni ya kutosha ili uweze kupata maendeleo. Bwana Spika, vile vile mimi nitaongea kwa upande ule ninaotoka wa Kilifi, mahali panaitwa Vipingo, mahali ambapo yeye ana hoteli ya familia. Maanake hoteli ilikuwa ya ndugu yake, lakini hatimaye yeye akaweza kuichukua ile hoteli. Sitaenda kwa upande ule wa mwingine wa kwamba pengine ilikuwa ya nani ya nani ya nani, lakini ilikuwa ya hiyo familia. Kitu cha kusikitisha ni kimoja tu, katika maendeleo yale ambayo tunahitaji sana ndani ya Kilifi ni barabara, na moja wapo ambao sisi tulikuwa tunalalamika zaidi upande ule ni kwamba barabara iligeuzwa na ikatoka barabara ya kutoka Mombasa mpaka Malindi, katikati kageuzwa na ikaenda ndani mpaka kwa hoteli ile inaitwa Vipingo Resort Limited or something like that, ikaenda mpaka kule. Hiyo ni mali ambayo ingekuwa ilifaidisha zaidi watu wa Kilifi, hususan kwenye wakulima na wafanyabiashara na wananchi kama kawaida, kupata maendeleo ya kuona barabara hizo. Lakini yeye akaigeuza na ikaenda kwake. Mimi mwenyewe nilipata nafasi ya kwenda huko, Bwana Spika. Bwana Spika, utaona kwamba barabara inahepa Mikanju, inahepa mpaka Miembe ikienda kwenye hiyo hoteli, ambapo sio jinsia ya vile barabara huwa zinatengenezwa. Bwana Spika, hapo tukaona kwamba ni kiukaji wa nidhamu. Bwana Spika, vile vile ningependa kusema kwamba si sote ni watu ambao tunaamini kwamba kunaye Mungu. Na ukimkosea Mungu, yeye mwenyewe huwa anajua kuna wakati fulani atakuja kukuadhibu. Bwana Spika, tumeona ya kwamba wale ambao walikuwa wamekosewa hivi sasa kuna malipo ambayo yanaendelea. Bwana Spika, tukiangalia haya malipo ni kwamba imetokea kwamba zile mali zote, watoto wote wale wa yule ndugu yake mkubwa aliyefariki. Jambo la kusikitisha kuona kwamba mimi ama ndugu yangu yote hapa ndani ya Senate hatuombi, lakini ukifa kama mali yako haitakwenda kwa watoto wako, inaenda kwa ndugu yako na bibi yake na watoto wake. Tunaona hiyo pia
ni ukosefu wa kuona nidhamu ndani ya familia ambao wewe kama kiongozi wa familia unatakana uilinde na uitunze. Naona kwamba wameweza kupata maendeleo. Bwana Speaker, ya mwisho ambao nataka kusema kwa hivi sasa ni kwamba wajane wanapolipa, wanapolia, Mwenyezi Mungu hujibu. Na nafikiria wakati wa kujibu sasa umefika. Kwa hiyo ya siweze kulaumu mtu yote. Hapa ndani ya hili bunge tumeangalia, hakuna kwa upendeleo upande huu ama upande huu. Tunasema ya kwamba haki itendeke. Mwisho nataka kusema ya kwamba pia kuna ile ya kwamba ikiwa tuko katika team kama wewe katika cabinet, vile vile Bwana Speaker, tunaona ya kwamba katika yeye akiwa kama mmoja wapo wale watu ambao wanaketi katika kamati ile ya kuangalia katika nchi ya ujasusi, yale NIS, alitamka mambo ambayo yalikuwa hayafai ya kuweza kulaumu kiongozi wa ujasusi, ambapo haikuwa na maana yoyote. Kama kulikuwa kuna nia ya kusema kitendo kama hicho, angekuwa alimuita commissioner yule wa polisi, IG, njoo hapa, na akamuita yule mkuu wa ujasusi, njoo hapa, na akaketisha pamoja. Je, wewe mkuu wa ujasusi uliweza kupeleka ripoti yako kwa mkuu wa polisi? Ama akaulizwa, yule akajibu akasema amepata ama hakupata. Lakini kwenda kwa mkutano wa hadhara na kuanza kusema mtu fulani hafanyi kazi ndani ya ofisi yake, hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana, na ambalo huwezi kuficha siri ya yale yanayotendeka katika ujasusi, katika ile kazi zao za ujasusi. Bwana Speaker, kwa vile mimi ninaona njia ambayo ameelekea na kazi zake hakuweza kuelekea kisawasawa, na mimi kwa maoni yangu, na najua ndio maoni ya wengi, nimeonelea kwamba hapa sababu hizi ambazo zililetwa ya kwamba aliweza kukosea utendakazi wake, aondolewe katika mamlaka. Naunga hoja hii. Asante Bwana Speaker.